بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد وبندوا واتزماجي تمشكر من يزمونه سبحانه وتعالى kwa نعمة يا كوجا حج mwaka huu 2019 ama 1440 hijiria na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu zile kaburi mbili na pale ile kubwa ni Sayyidatuna Khadija al-Kubra alayha salam radhiyallahu anha ambaye ndiye aliweza kumnusuru sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kaburi hizi ziko hapa zote ni za maswahaba wale kufa Makkah kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akugura kwa Madina na vile vile walokufa baada yake pia walipokuwa mbakia Makkah walizikwa hapa wote lakini ile pale kwamba unaiona pale kubwa ndio Sayyidatuna Khadija al-Kubra ile pale kubwa ya pili yake ni wanaosema wengine ni Abdullah bin Zubair lakini vile vile kuna masahaba wengine wamezikwa hapa mpaka wengine wanakuambia ni ya Abi Talib wengine wanavyokuambia lakini la muhimu tumpe msaji ni kuomba kwamba ile kubwa ni ya Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha wa alayha salam. Mpendwa msikilizaji inshallah tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie baraka Sayyidatuna Khadija na baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sabia alimpenda Sayyidatuna Khadija kwa sana sana alikuwa akimpenda akimzungumzia akimwombea Mungu na marafiki zake pia akiwaombea na mara nyingine akipika mchuzi akisema apelekee wale jamaa na rafiki za Sayyidatuna Khadija al-Kubra. Mpromsaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwajalia kaburi hizi ziwe hapa Makkah katika Al-Hajun na ndio maana sisi katika kuleta mahujaji wetu mwaka huu tumeweka katika nyumba moja ambayo kwamba iko hapa tu nyuma ili wapate kila saa kumzuru Sayyidatuna Khadija. Ile nyumba ambayo kwamba unaiona pale naipiga picha ndio nyumba tunaoishi sisi ile yenye ngazi pale ndio sisi naishi pale kesabu kila saa tunakuja tunamzuru Sayyidatuna Khadija kila asubuhi. Mpendwa msikilizaji inshallah saji kama tulivyokueleza inshallah ni makaburi ambayo kwamba ni ya miaka mingi sana tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuko Makkah hajaenda zake Madina na baada kwa Madina pia ikawa maswahaba wengi sana waziko hapa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kuzuru makaburi kwanza lakini baadaye aliweza kuruhusu kuzuru makaburi kwa sababu na pia vile vile wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwa kuwa haifai kuzuru makaburi lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema la anallahu zuwaratil qubur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaani wanawake wenye kuzuru makaburi sana, si wanaozuru makaburi, wanaozuru sana, yani wale wanawake ambao